Mimi nimesema na huyu waziri mmoja, ni rafiki yangu wa zamani. Nimemwambia shikilia pandi ile. Mimi nitashikilia pandi ile na tutakutana katikati na ndani yetu tutapata rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kana mbona haiti daktari? Nani anasema kaboko hawezi? Wakapo nafikiria mimi naweza. Eni, nikole suma, idheke daka suma ijeike. Na mimi ni hiyo chuma. Na ni hedo yodekwa ya adhikole ya kiugo. Kwede kwa iroga kira maita maige. Na kule hili ya kutaka wani. Nieni niwe ya kutaka wani. Kwa wametike wasu wasi ya titu napele kwa wani. Na hakuna siku, ile muto kubwa inawekanga maji kwa mito midogo. Ile mito kubwa inawekewa maji na mito midogo. Ene tuwa hivu wana? Nene rowero wa adhiriba, ruitake nilagata mayu.